kama kuwa ya kawaida, lakini najua kwamba imegharimu mkono wa Mungu mimi kufika hapa nilipo. Na hata wewe mahali umekaa, ujue kwamba imemgharimu mkono wa Bwana. Nikianza, tutashughulikia mada ya maombi. Kwa hivyo wale ambao wakati mwingine huwa wanaandika, hatutasema hatuna wakati. Bwana asifiwe. Kama Wakristo hatufai kusema kwamba ati wakati umesonga. Maana ni mara nyingi ambapo huwa tunaharakisha mambo, hasa mambo ya Mungu. Mimi nikipewa appointment ama wakati ambapo nimejipatia kufika ofisini, huwa nahakikisha nimefika. Bwana asifiwe. Rais akisema anakuja, tunaweza kumgoja hata wakati wa usiku. Si hata MCA tunawagoja. Kwa hivyo wacha leo ikiwa ni siku tumeitenga kwa sababu ya kushiriki, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu kuwa ya kuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu, wacha huo wakati tuutumie vizuri. Kwa hivyo in the next half an hour tutakuwa tumeangalia hiyo topic ambayo tunataka kushughulikia ya maombi. Na ningetaka kuanza na jambo moja. Kulikuwa na mtoto mmoja. Bwana asifiwe kanisa. Good afternoon. God is good. And all the time. Geukia neighbor na usimsalimie ati kwa mkono, lakini muambie Mungu anakupenda. Na mpatie smile yako, yake labda hana, mpatie smile yako. Bwana asifiwe. Vipi wana wa Mungu tumekuja mbele ya baba yetu alafu tuanze kuomboleza? Si haki. Kunaye mtoto mmoja ambaye ameambiwa na jinsi ambavyo mnaomba katika familia. Mtoto ameulizwa wa miaka mitatu hivi, ameulizwa ombea chakula. Miaka mingapi? Mitatu. Yule mtoto maombi ambayo alifanya, aliambia watu sasa tufunge macho tuombe. Akasema A, B, C, D, E, F, G, H. Mpaka wapi? Mpaka Z. Wewe utasema huyo mtoto aliomba ama hakuomba? Mimi maoni yangu ni kwamba aliomba. Maana majina yote ambayo utaweza akukunda yanaundwa na alphabet. Bwana asifiwe. Na ni muhimu kwamba leo kwamba tunaongea juu ya maombi, ujue kwamba nimepeana mfano wa huyo mtoto kwa sababu wakati mwingine tunafikiria kwamba maombi, sisi wote tumepewa vipawa tofauti. Kwa mfano reverend wetu anatuongoza kwa maombi mpaka unasikia kwamba hayo maombi umeomba. Lakini kuna maombi aina tofauti tofauti, na si apipi sisi tumepewa vipawa tofauti tofauti. Kwa hivyo ningetaka tuombe pamoja. Maneno ambayo yatatuongoza yatakuwa kwenye kitabu cha James ama Yakobo ukipenda. James 13, Yakobo 5, tusikie kutoka mstari wake wa 13. James 5 verse 13, na nitaanza kusoma. Is anyone of you in trouble? He should pray. Is anyone happy? Let him sing songs of praise. Tuendelee. Is anyone of you sick? He should call the elders of the church to pray over him and anoint him with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise him up. If he has sinned, he will be forgiven. Tuendelee. Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Elijah was a man just like us. He prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain on the land for 3.5 years. Again he prayed in the, and the heavens gave rain,
and the other produced its crops. My brothers, if one of you should wander from the truth and someone should bring him back, remember this, whoever turns a sinner from the error of his ways will save him from death and cover over a multitude of sin. The other part that I want us to read is Jeremiah 33, so that we can combine the two scriptures. Jeremiah 33, only one verse, 3. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Ndugu zangu na dada zangu, wakati huu katika kanisa letu tuko katika maombi. Siku 21 tumetangaziwa maombi. Na wakati nilikuwa nikifikiria juu ya swala la maombi, ningetaka tugawane pamoja na yale ambayo Mungu ama roho wa Mungu alinisaidia. Maana ni wakati mwingi ambapo tumezoea kutaja kitu ama jambo kwa ajili ya kutaja tu. Bwana asifiwe. So many times we get used to, tunazoea, kuna yale mazoea, kwamba tunazoea maombi. Hata ukauliza mtu aombe ama aseme grace ama our Lord's prayer, anaomba, lakini kutilia manani yale aliyopo hatilii. Maombi wale ambao ni wasomi, tunaambiwa it is a solemn request of thanksgiving to God. Solemn. Serious, isn't it? When we say something is solemn, we mean it serious. Kwamba haya ni maombi unapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, na wala si jambo la mzaha, si jambo la kuchezea, si jambo ambalo utalifanya tu vivi. Ni kama kuuliza kwa makini. Honestly, ask honestly, beseech. Wakati ambapo tunaenda kwa maofisi, unataka kufanyiwa jambo fulani. Na ndio maana tukasema hata sisi tu heshimu ofisi na nyumba ya Mungu. Maana ukipewa appointment uambiwe kesho ni Monday, unatakiwa ofisi fulani saa 2, hakika utakuwa huko because you have a need. So jambo ambalo mimi nilikuwa najiuliza, mimi ninakuwa nimemaanisha vipi katika maombi? How serious am I in prayers? Do I give God when I'm the first priority in my life? Wewe unampatia Mungu nafasi ya kwanza, ama ni wakati umetekeleza shughuli zako zote, ukiamka tu toa umekanyanga chini unaanza shughuli, unashughulika jioni, hata kula uombi, ukishamaliza, wakati uko katikati ya blanketi na ugali iko kwa tumbo, unaanza kuomba. Bwana asifiwe. That's a joke. Huo ni mzaa. Mhubiri mmoja akatuambia kwamba wakati unapoomba, kuwa makini sana, kwa sababu unafungua roho yako. Ni kama vile tumefungua hii milango. Tukishamaliza shughuli, si lazima tufunge milango. Wewe umeenda kuomba, umechoka, umeshiba na kila kitu. Unaanza kuomba, alafu kale ka usingizi kanakuja. Si tunakajua. Hello? Si tunakajua? Hata kusema amina husemi. Umeacha roho yako umeifungua namna gani? Namna hii. Sasa mapepo yote ambayo yako area yanaingia ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi ni kwamba inafaa tuwe makini, na tena tufahamu kwamba it's that solemn, it is that serious, it is that you must be serious about praying. Jambo jingine ni kwamba ujue kwamba God is a God of relationships. Bwana asifiwe. Mungu kwa jinsi alivyo ni Mungu wa uhusiano. Hata ukiangalia kwenye shamba la Edeni, walikuwa na uhusiano na nani? Na Adamu. Maana alikuwa anamtembelea, na akimtembelea wanaongea. Bwana asifiwe.
Maombi pia, it is not a one-way traffic. It is not all the time that you are doing the talking. Other times you'll be forced to keep quiet. Be silent and listen to the voice of the Lord. Yani tunasema kwamba wakati wa kuomba, kuna wakati wa kuomba, na kuomba tumeambiwa ama tumehubiriwa hapa pia iandamane na maneno ya Mungu. Unaomba kwa maandiko. Mungu umesema, Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Kwa hivyo lile liloko juu yake, unapoleta maandiko. Tazama Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, alikuwa na quote nini? Maandiko. Mungu umesema mwili wangu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mimi nimekataa. Napenda sana wakati mhubiri na Mungu akuongezee zaidi na zaidi, anapotuongoza kukakataa kitu, kwa sababu there is power in what you confess. You confess, you possess. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema hata yale maombi wakati wa kuomba, sio kwamba kila wakati ni wewe unasema. Wakati mwingine inakulazimu ujiulize, Mungu anasema nini juu ya jambo fulani? And Mungu ataongea nawe kupitia kwa maandiko. Maana unaweza kuwa umetulia tu unasikia andiko fulani limefanya nini, limekuingia. So kind of ni kwamba maombi ni kama it's a conversation with God. It is both talking and listening to God. Again, prayer is surrender. Ni kama kujisalimisha. Prayer is surrender. And because we are going to look at our Lord's prayer. Ni kwamba surrender ni kama wakati ambapo ukishikwa ama askari wanapopigana ama wale ambao wamewahi kutekwa nyara na mikora. Jambo la kwanza huwa anaambia mtu afanye nini? Inua nini? Mikono. Sini kusarenda. Prayer also, you are coming to surrender to God. That unakubali kwamba mambo ambayo unaleta mbele ya Mungu, unamuachia yeye. Na ni kama wakati ambapo you surrender to a higher authority. Bwana asifiwe. Vile vile maombi yanaonesha a humble heart. Humility, kunyenyekea, you are surrendering, you are humble. And that is ndio maana Biblia inatuambia kuna mfarisayo mmoja ameona mtoza kodi anaomba pale, anasema unajua mimi si kama nani, yule mtoza kodi. The attitude that you have when you come before God, yani ile attitude uko nayo wakati unapokuja mbele ya Mungu, ni attitude inakaa namna gani? It should be one of humility. Hata kama ni mali unayo, fahamu kwamba ni Mungu amefanya nini, amekupatia. Kama ni afya nzuri, ni nini? Ni Mungu amekupea. Watoto wamefanikiwa, wewe umefanikiwa, ama pia bado iwe mambo hayaendi nzuri, unaambia Mungu kwamba kwa unyenyekevu, mimi haya amenishinda, nimekuletea nani? Wewe. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu, wameona akifanya miujiza, amefufua Lazaro, amefufua hata na huyu msichana wa Jairus, amepatia watu mikate, amegeuza maji kuwa divai, ana laani mtu na kauka. Na hao wanafunzi wa Yesu, ningetaka kwa sababu ya wakati tu, nataka kuangalia formula ya maombi. Tumeingia sasa kwa formula ya nini? Ya maombi. Tuelewe hivi. Sasa hivi katika enzi ya kompyuta, ya internet na nini, kuna kitu tunaita portal. Portal ama website, isn't it? For example, unataka kuchukua license mpya ya kuendesha gari. Si ndio? Lazima uende cyber. Na ukienda cyber, kuna ile website unaingia. Bwana asifiwe. Maombi ni vivyo hivyo. Hiyo ndio website ya Mungu. Hiyo ndio link ya nani? Ya Mungu.
Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walipona vile Yesu ametenda miujiza, vile anafanya mambo. Wacha nikuulize swali. Kwa nini hawa wanafunzi wa Yesu hawakumwambia Yesu tufundishe jinsi ya kutoa mapepo, jinsi ya kuponya watu, jinsi ya kufua watu? Luka 11 walimuuliza tuonyeshe jinsi ya kuo. Na nitarudia hiyo. Wale ambao ni wanafunzi, na nafurahi kwamba tuna vijana hapa wako shuleni, university na colleges. Na sisi tumepitia mfumo pia wa nini? Wa hesabu. Hesabu mwalimu anakufundisha formula. Bwana asifiwe. Na ukishashika ile formula, hata hesabu ziletwe mia za sampuli ile, utatumia nini? Hiyo nini? Formula. Hapa wanafunzi wa Yesu wakaona kwamba huyu Bwana wetu mambo yote anafanya yanafanikiwa. But they had also noticed that our Lord was spending so much time in prayer. So wao wakaona kwamba kama nitakuwa successful, sina budi tuulize Petro amemwona Bwana anatembea juu ya maji, anamwomba niweze kutembea juu ya maji. Kufika katikati, wasiwasi, akaanza kufanya kuingia ndani ya maji. Sasa I think baada ya kuona hayo yote, hawa wakaona vile tutafanya, tunachohitaji si atuoneshe vile anafanya miujiza. Hii miujiza inatoka ina nguvu fulani, na hii nguvu iko kwa nini? Kwa maombi. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished, angalia, what was Jesus doing? He was praying in a certain place. When he finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray. Does it mean hawa wanafunzi hawakuwa wanajua kuomba kwa namna fulani? Why didn't they know how to ask the Lord, show us how to cast demons, show us how to raise the dead? Lakini walijua siri ya haya mambo yote ambayo Yesu anafanya yanatokana na maombi. Bwana asifiwe. Na adhuhuri ya leo, ile ambalo ningetaka tujue ni kwamba hata wakati ambapo tunahimiziwa tuombe, ni kwamba hii ndio siri. Na kama wanafunzi wenyewe na wameshinda na Yesu wanaomba, tazama hata baada ya Yesu kuondoka, tunaambiwa, like for example in the book of Acts, unasikia Petro amefungwa jela, lakini kanisa linakutana, hata hawako pamoja, labda amefukwa jela kule na wao wako hapa wanafanya nini? Wanaomba. Miujiza inatendeka kule, remote control. Bwana asifiwe. Wanaomba wakiwa pamoja, ndimi za Roho Mtakatifu zinawashukia. And that is why I say, ndio nikasema ile yale maombi ni kama dirisha ambayo inafungua ulimwengu fiziko ambao sisi tuko na ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Na ukitazama alivyowaongoza, na labda hata sisi tunaweza kufuatilia, the content of prayer hapa I hope nitakuwa na darasa zuri. Mimi ni mwalimu. Let us think about our Lord's prayer, because soon after that is when Jesus taught them how to say our Lord's prayer. How do we go about our Lord's prayer? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Do you know, tukianza maneno ya ufalme hapa, hata tuwezi, labda itakuwa ni sande kama tano hivi. The concept of kingdom. Our Father. Every other time, wale ambao ni wazazi ama wale ambao ni watoto, wakati unapoenenda mbele ya mzazi wako, uko na request. Unafanya nini? Unanyenyekea. But again, kule kunyenyekea kuna mapenzi ndani yake. Wakati ambapo tunasema Baba yetu uliye juu mbinguni, Baba na Mwana kuna uhusiano. Ni kweli? Na hata mtoto, tuseme kwa mfano,
Hata sasa akina mama wameketi hapa, wacha niwaambie wanaume, kuna sauti mtoto mfulani anaweza kutoa pale, uone mama yake ameamka bila kuambiwa. Wamama Bwana asifiwe. Ladies, praise the Lord. Si ni kweli? Anajua nini kilio cha nani? Cha mtoto. Mama anaweza kuwa amelala na mtoto mdogo amelala katika chumba kingine. Kuna nyesha, kuna ngurumo za radi, kuna mvua, lakini huyo mtoto akilia, huyo mama utaona ameamka. I witnessed that with my wife. Mimi hata sina habari kuna nyesha, kuna nini, unasikia ameenda amerudi. Kwa nini? That bond. Kwa hivyo wakati tunaposema Baba yetu uliye juu mbinguni, ujue kwamba kuna uhusiano huo. Je, Mungu hajatuambia, ametuandika kwenye kinganja cha mkono wake? Wangapi hapa wazazi meandika majina ya watoto wao hapa? Ati nilikujua kabla hujaundwa katika tumbo la mama yako. Ati mama anaweza kumsahau mtoto ambaye anayenyonyesha, lakini mimi siwezi kukusahau. Mungu anasema hayo. Je, huu uhusiano ni wa mchezo? So na ndio maana nikasema kuna mengi nimeacha, lakini tufikirie juu ya our Lord's prayer. Baba yetu uliye mbinguni, unaongea juu ya ati hata kabla Isaya inasema kabla hujaita nitaitika. Kwa hivyo watu wengine wanauliza mbona tuombe na Mungu anajua mahitaji yetu? Ni kwa sababu Mungu alitupatia kitu kinaitwa will. Mungu si dictator. Bwana asifiwe. Mungu si dictator akwambie ti lazima ufanye A, B, C, D. You have, ndio maana na umtambue yeye. Na ukishamtambua uwe na huo unyenyekevu, basi itakuwa kwamba umemkubalia aingie katika maisha yako. Listen, our Father who art in heaven. Think about heaven. Kuna wakati nilipost kwa web, kwa nini ya kanisa ya kanisa. Mimi nisoma hiyo Revelation na nikachukua calculator. Na wacha niwaambie, heaven is real. Sitaki kuwadanganya hapa sababu siwezi kudanganya nikiwa ajua sababu ati nimeota nimeenda, lakini nichukua calculator na karamu na hata nikachora. Na nikaona kwamba sijui kama ni kilomita bilioni ngapi. It is a square. Ndani yake hata kuna mwanga. Uwepo wa Mungu ndio mwanga. Barabara za dhahabu na kuambia. It is real, and so is hell. Bwana asifiwe. If heaven is real, so is hell. Sasa aliye juu mbinguni, tunaamini kwamba Mungu tunayeongea juu yake ana makazi yake. He has a residence. He has a residence in where? In heaven. And heaven is a real place. Na furahia Pastor Mike alivyotufundisha hapa kwamba Wanaisraeli wakile wakule jengwani, Musa akaambiwa ajenge tabanako. Tabanako ina represent uwepo wa Mungu. Na in the Holy of Holies, ukichapita ile veil, kuna lile sanduku la magano, ndani yake kuna tabre za the Ten Commandments, Aaron's rod and manna. Juu yake kuna michongo ya makerubi. Wale makerubi tunaambiwa in the mercy seat pale katikati. Fahamu hili na shika vizuri kwamba kule mbele, maana imegawanywa mara tatu, kule mbele wanapotolea kafara na kule mbele kuna mwangaza. Ukishakuja sehemu ya pili, holy place, ukishakuja huku kuna pazia hapa, ile pazia ambayo ilipasuka wakati Yesu aliposurubiwa. Bwana asifiwe. Huku chukua nyumba kama hii, ukiweka curtains hapa, and they were thick curtains, huku kutakuwa na nini? Na mwanga ama giza? Giza. Lakini kule ndani, God's presence was the one that was writing the place. So when we talk about heaven, that was just a replica of what you find in heaven. Mungu, kitabu cha Ezekiel kimeongea juu ya Mungu, kitabu cha vitabu vingi hata Revelation vimeongea juu yake. Kwa hivyo when we say our Father, first of all establish that relationship. You are talking to a Father who cares, who loves you. Anayekufikiria hata wewe mzazi hawezi kufikiria juu ya yako namna hiyo. Pili,
We talk about our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Mimi huwa nashangaa wakati ambapo unaona hata biashara zingine zimeandikwa majina yanayohusiana na Mwenyezi Mungu. Wasomi wa Biblia wako hapa, hata Reverend ako hapa. Na Wayahudi hata hawangetamka jina la Yawe. The name was holy. Na hata wakaambiwa kwenye sheria 10, usitaji jina la Mungu. Kwa nini? Kwa mzaha. So when Jesus Christ, famu Yesu ametoka juu mbinguni, ule ukuu wote wa mbinguni anaujua. Anaujua baba yake, au makerubi wa maserathi na wale wazeishi, hao wote anawafa. Na analijua hilo jina si la kuchezewa. Na ndio maana sasa anawafundisha wanafunzi wake. Kwa jinsi hiyo unaona kwamba sehemu ya kwanza ya maombi ni kutukuza jina la Mungu. Kumuinua, kulinua jina lake, kutangaza ukuu wake na makazi yake. Hallowed be thy name, thy kingdom come. Ufalme wote, every kingdom must have a king, sovereign. Na hata Uhuru si king. For you to be a king, you must be born in the family of kings. Bwana asifiwe. It's not hii kuchagua ndio ni mfalme. Hatusemi ati si kwamba tunamkosea heshima, lakini a king is different. But when it comes to God, we call him King of Kings, the Lord of Lords. Kingdom first and foremost must have a king. Two, it also must have an area. Ni kama rais. Huwezi kusema ni kuwa wewe ni mfalme na huna eneo. Na tunajua makazi ya Mungu ni wapi? Ni juu. Again, something with the kingdom that is that it has its own culture. And that is the culture that Jesus, having come from heaven, Yesu ametoka juu binguni, anajua mienendo na mambo yote ya binguni. Hayo diyo alikuwa analeta. Na ndo maana sasa wakati wakuwafundisha wanafunzi wake, anawambia, thy kingdom come. And Jesus was all about the kingdom of God, which will come at the end of this age. Thy kingdom come. Kwa hivyo ni kama kwamba wakati sisi pia tunapoomba, ni kwamba mtukuze Mungu katika maombi yako. Hata kama kumekaa namna gani, mtukuze nini? Mungu. Unaminua jina lake, unasema juu ya ukuu wake. From there, what do you say? Hallowed be thy name, your kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Your will, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama ilivyo wapi? Kule juu mbinguni. Ni kwamba ndio unaomba hili na lile, una mahitaji yako, lakini juu ya yote, you know, when you submit, wewe fikiri sisi ni wana wa Mungu. Wewe ni mzazi, labda uko na mtoto, tuseme ako shuleni mahali fulani, ako boarding, isn't it? One as a parent, responsible parent, unajua kwamba huyo mtoto anahitaji karo, anahitaji matumizi, anahitaji chakula, anahitaji kila kitu. Na huyu ni mzazi wa kidunia. This is a carnal person. Na Mungu ni zaidi ya sisi. Kwa hivyo ni kwamba wakati ambapo unasema mapenzi ya Mungu yafanyike, what are you doing? You are submitting yourself. Even our Lord Jesus Christ, while he was on the cross, aliomba namna gani? Heri kama hiki kiombe kingeweza kuniondokea, ila mapenzi yako yatimie. I think this one is teaching us, it's like intercession. It's like you're interceding. That sehemu ya kwanza imeongea juu ya praise and worship. Si kweli? Umemtukuza Mungu na ukuu wake. Ya pili sasa ni kama una thy will be done on earth.
na tuchunge sana Biblia na furahia Reverend Kingori alipokuwa anatufundisha hapa. Kuna baadhi ya Biblia tukija kufika mwisho wa our Lord's Prayer ambazo zinaacha sehemu za mwisho. Na hata kuna Biblia ambazo ukisoma hiyo sehemu ya kwanza hazina maneno ya kingdom, and Jesus came because of the kingdom. So when you say your will be done, it is like you are interceding that yale mambo ambayo yatafanyika hapa duniani na yawe ni kulingana na mapenzi ya Mungu, ila si mapenzi yangu. Sehemu ya pili, give us this day our daily bread. I hope Martin ka unaweza kutuwekea our roast bread. Maybe you find it in Luke 11 pale tulikuwa. Your kingdom come, thy will be done on earth, give us this day our daily bread. What is that? Is that not provision? That sasa ukisha mtukuza Mungu, ukisha mwambia mapenzi yake yafanyike, unaingia sasa katika ile supplication. We call it supplication or petition. Humble request to God's provision. Give us this day our daily bread. Yani, kuna mahitaji yetu. Mahitaji yetu isiwe kwamba tunawapelekea majirani, tunapelekea watu wengi, tunapelekea watu ambao hata hawana nia njema kwetu, bali iwe kwamba tunapelekea, it's a humble request. Fourthly is repentance. Those who are writing, one is praise and worship and praise. Two is intercession. That we say the supplication and petition. The fourth point is repentance. Repentance. The next one, forgive our. Nisema nina darasa. The next part one is forgive us our sins. As we forgive, for we also forgive everyone who sins against us. Wana asifiwe kanisa. Hatuko mbali sana kumaliza, hatuko karibu kumaliza. Usijali, hata hiyo group utaenda, hata hiyo saloon utaenda, kinyozi utaenda, usijali. We are in God's time. Wana asifiwe? Hiyo kidogo. Forgive us our sins as we forgive everyone who sins against us. King James Version talks about forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Na ndo maana nikawaambia, ama huwa pia najiambia, tuwe makini sana hata wakati ambapo tunarecite hii, tunasema our Lord's Prayer. Because you are committing yourself, you are telling God, forgive us our sins. You know, unaambia Mungu, nisamehe makosa yangu. Sawa? Nami nitasamehe wale ambao wamefanya nini? Wametukosea. Tusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyo samehe watukoseao. Huoni kwamba hapo unajifunga? Na sisemi ujifunge, usijifunge, ni vizuri sana. But it's like you are telling God, unaambia Mungu, kule kunisamehe kwako unategemea na mimi nimsamehe mtu mwingine. Kwa hivyo swali hapa ni, wakati unapokosa kumsamehe ndugu yako, na sehemu nyingine pia Biblia inatuambia ati wakati ambapo umekuja hata kuleta dhabihu ndani ya kanisa, lakini ukumbuke kwamba kuna ndugu yako hamjapatana, tunaambiwa aje? Uiache hapo, uende usikizane na ndugu yako, alafu uje utoe. Na unajua unaposema ombi hili, unasema na kinywa chako, unaambia Mungu kwamba nisamehe kama vile nami nitafanya nini? Nitasamehe. Very quickly, Martin, kindly, niwekee Psalms 139. Psalms 139. Kuna kitu ningekuwa nataka kutaja pale. 139. Verse 23-24. 139. Yes, that's the one.
Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Endelea. See if there is any offensive way in me, and lead me in the way everlasting. Repentance. Search me. Mungu nipelele, nipeleleze. Kwa maana wakati mwingine tutajidanganya kwamba hatuna dhambi, lakini tuko nazo. Kwa hivyo ni vyema kwamba kama vile mwandishi wa Zaburi alisema kwamba unaomba Mungu, unamwambia Mungu akupeleleze. Tano, we are still continuing with our road prayer. A spiritual warfare. Spiritual warfare lead us not into temptations, but deliver us from evil. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na nini? Na maovu. When you read Ephesians 6 verse 12, it says, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against forces in heavenly realms. Spiritual warfare. Lead us not into temptation. Usitutie nini? Majaribuni. Lakini tuokoe. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. This evil, why do you need deliverance from evil? Because sometimes we may not be able to do that ourselves. And this is why I think when Jesus was teaching the disciples, he was preparing them. That even when you are praying, and I think now this is what where we are, hapa nipo tulipo, kwamba si lazima uombe hili ombi peke yake, lakini tunaangalia, tunauga atireri, ni ati toginya, ati ohoe, ihoyari ya mwadha ina ugene kwa iganera. No atireri, ukihoya, lili ora hoya li, reke ihoyari ya kulikori odheri na maudumaya, no abarali liegai, ne ugiri ya kule kiremehye, umemwambia hayo yote. Na sasa unapoingia katika, sasa kusema kwamba, atuokoe na yale maovu, ni kwamba you are preparing for what? For spiritual what? Warfare. Because hii dunia iliyo tulioko, na Ephesians imetuambia we are our struggle, na hiyo ni muhimu sana, na tumefundishwa mara nyingi. Ephesians hiyo 6:12 inasema hatupigani na mwili na nyama. We are not fighting against flesh and blood, but against all those, our struggle is not against, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world. Mambo ya, for example, when we talk about temptation, an evil, ni jambo ambalo hatuwezi, itategemea mtu msimamo wake. Lakini ukweli ulioko, na nakuambia kama Mkristo, kwamba wakati ulipotangaza umeokoka, hapo hapo vita vilianza kwa ukali. Na mara nyingi wakati ambapo shetani anajua kwamba kuna kitu Mungu amekuwekea mbele, vita navyo huwa vikali. In fact, somebody said this, that if nothing is coming against you from the devil's kingdom, probably you are going in the same direction. Bwana asifiwe. Kwamba vita vya kiroho, wewe kama Mkristo utarajie. Na kadri ambavyo unapandishwa madaraka, ndivyo ambavyo ndivyo vita vitakuwa nini? Vikali. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba tunajiandaa kwa sababu ya hivyo vita. Last but not least, ni vile tunamalizia maombi. Yesu alianza kwa kuambia maneno ya ufalme, na anamalizia, na hapa ndipo nikasema
Biblia zingine zimewacha. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Kama Mungu, na tunajua Mungu ni mfalme, ukimuondolea ile ule ufalme na nguvu na utukufu, umemwachia nini? Hakuna. Kwa hivyo ni kwamba sisi na wakati wa kuomba, ni vyema tunachukua huo mfano ambao tulipewa na Yesu. Wakati Yesu alipowapatia wanafunzi wake, ni kwamba alikuwa anajua kwamba wakati habari njema zitafikia watu, basi na sisi ambao tunaitwa Wakristo tutafuata mfano huo huo. Kwamba sisi kama Wakristo inafaa tu wakati wa maombi yetu, kulikuwa kuna sehemu ilikuwa nayo imesalia kidogo, lakini ningetaka ufahamu hilo kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walifundishwa hivi, ni sisi tulikuwa tunafundishwa. Pili, afikirie juu ya hilo ombi ambalo tulifundishwa, ili kwamba hata sisi wakati tunapomba ujue unamuomba nani na nguvu zilizoko kwenye maombi. Maana hata Yesu aliambia hao wanafunzi kwamba yule ambaye atakuwa na imani atatenda sio tu haya ni matenda, bali hata makubwa zaidi. Na jambo jingine ambalo huwa linatatiza, na ikiwa ni sehemu ya mwisho, tuwekee James 4 verse 2. Yes. Hii hata mimi kuelewa nilikuwa na shida kidogo, lakini tutasaidiana. Mtanisaidia. You want something but you don't get it. Other versions of the Bible talk about you pray for something and you don't get it. You kill and covet. Yani unaua, unatamani vitu vya watu wengine, but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. Hello? Wala asifiwe? Ati ni kwa nini hiyo kitu hujapata? Kwa sababu ulizi nini? Mungu. Haishi hapo, embu endelea. Hold on. Ebu rudi hapo hapo tulikuwa. You want something but you don't get. You kill and covet but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. Kwamba wakati mwingine kile kinachofanya sisi tukose kile tunahitaji ni kwa sababu hatuulizi Mungu. Na kwa hivyo unaishi kumlaumu Mungu kwamba hupati kile unataka. Hey, there is a part that you left. That's what I'm writing. Ebu verse 2, kindly verse 2 and 3. Especially verse 3. Naam, mnatamani vitu kwa vile hamvipati. Mko tayari kuwa mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati. Hivyo mnagombana na kupigana. Hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi. Ebu enda verse 3. Tuone kwa nini hatukipati. Yes, verse 3. Verse 3 inatuambia hampati maana hamuulizi. Ya 3 inatuambia aje? When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives that you may spend what you get on pleasures. Hebu weka Kiswahili, Kiswahili tamu. Tena mnapoomba, hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Can you think about that for a minute? Tunaomba ndio na hatupati. Maana Mungu huangalia nini? Moyo. Nia. Nimeona mtu na kitu kizuri, sasa mimi naomba
amejenga gorofa tatu, mimi naomba nipate gorofa, na si kwamba ati nifaidi ama infaidi nani, ni kwa sababu ya nini? Ya wrong motives. Wajua nia, hata mtu anapokupatia kitu lazima uulize nini nia yake ni nini. Biblia ndio imesema mnaomba na hampati, maana hamuulizi. Na tena wakati wa kuli, angalia hapa, kuna makundi mawili ya watu hapa. Kuna kundi ambalo haliulizi kabisa. Alafu unapita hapa umenuna, uso umevuta, unasema Mungu alinisahau, lakini hujauliza. Kundi la pili ni kwamba linaomba lakini hawapati, kwa maana wakati wanapomba wanaomba nionyeshe, Baba Teddy, unajua nimebarikiwa, kujionyesha. Precious. Precious ni raha. Mwana asifiwe. Hizo raha za dunia, na sisi tunaambiwa sisi watu wa dunia hii. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri tujue kwamba tuombapo, wacha tuombe na nia njema. Kama ni hiki kitu naomba, kina manufaa gani kwangu, kwa watu ambao wanazunguka, kwa familia yangu? Kama sipati, niulize, je, nimeuliza Mungu jambo hili, ama nimeona kwa sababu nimeona Reverend ako na gari mzuri, naanza kununa simsalimi, na mimi sinjaenda kwa Mungu na kumuuliza, hii gari, ninaomba gari. Yeye Reverend ameomba, amepewa gari nzuri kwa sababu ana huduma. Mimi nataka tu ya starehe za huku duniani. Bwana asifiwe. Mungu atakupatia. So ni vizuri sana tuchunguze tukimalizia. Kuna mengi ambayo nimeenda nikiruka kwa sababu ya wakati, lakini ni vizuri tujue kwamba Mkristo sharti uwe mtu wa maombi. Wacha maombi yako, hata kama utasahau kitu kingine, angalia hilo ombi la Bwana, our Lord's prayer, because it guides you unto what the content of your prayers. Napendezwa sana na wale walikuwa na wanatuongoza kuimba. Hebu tupigieni waimbaji makofi. Kuna kifungu, nevega nevega gai nevega makiria owe agula na newa. Hebu tuanze vizuri, tuimbe kama nilikuwa nimesahau. Nevega nevega gai nevega makiria niwe waiyoriro nitha na dugaruruke nikio dirikanaga makiriganiro na ne wajekire wega wanyonia mahoya. Tutamalizia hapo. Na kwa wale ambao waelewi Kikikuyu, mwimbaji alisema na kushukuru wewe Mungu, kwa sababu wakati watu wa dunia wananisahau, wewe unisahau. Na kushukuru kwa jinsi ambavyo ulionesha maombi. Mungu awabariki. Tutaendelea wakati mwingine. Namkaribisha mtumishi wa Mungu.